Habari za usiku huu mpenzi mtazamaji. Karibu katika utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Na tuanze kwa kuangalia mwenendo wa mvua hapa nchini. Mpaka kufikia leo saa 3 asubuhi, ni baadhi ya maeneo machache tu ya nchi yetu, hasa maeneo ya Ziwa Victoria, Magharibi na maeneo ya nyanda za juu yameweza kupata mvua kama inavyoonekana katika ramani hii. Na picha zetu za satellite zinaonyesha kumekuwa na hali ya mawingu katika maeneo ya Ziwa Victoria, na hata hivyo kumekuwa na hali ya upungufu wa mawingu katika maeneo mengi ya nchi yetu yaliyosalia. Na kwa siku huu mpenzi mtazamaji, ni matarajio yetu kuwa maeneo yanayozunguka Ziwa Victoria kuna tarajio kuwa na hali ya mawingu kiasi na ngurumo katika maeneo machache, na hali hii inatarajiwa kujitokeza katika maeneo ya magharibi mwa nchi yetu, wakati maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa makavu yenye mawingu kiasi. Na kwa siku ya kesho mpenzi mtazamaji, ni matarajio yetu kuwa maeneo ya Kagera na Mwanza kuna tarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo na vipindi vya jua katika maeneo machache, na hali hii inatarajiwa kujitokeza katika maeneo ya Kigoma, wakati maeneo ya Mara yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na ngurumo katika maeneo machache. Maeneo ya pwani ya kaskazini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua, wakati maeneo ya pwani ya kusini, baadhi ya maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, hususan sehemu zenye miinuko na maeneo ya kusini mwa nchi yetu, yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua nyepesi katika maeneo machache. Maeneo ya kati mwa nchi yetu, Tabora, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na ni makavu kwa ujumla. Upepo wa pwani utavuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa pwani yote ukitokea kusini mashariki, na hali ya bahari ni mawimbi madogo madogo. Na upepo wa ziwa utavuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea kusini, na hali ya ziwa ni mawimbi madogo madogo. Kwa siku ya kesho mpenzi mtazamaji, ni matarajio yetu kuwa mawio yatawai zaidi Mtwara saa 12 kamili na kushelewa Kigoma saa 12 na dakika 44 nyakati za asubuhi, na machweo yatawai zaidi Mtwara ikiwa ni saa 12 na dakika 13 na kuchelewa Kigoma ikiwa ni saa 12 na dakika 52 nyakati za jioni. Kwa kumalizia utabiri wetu wa hali ya hewa, tuangalie viwango vya juu vya joto kwa baadhi ya miji hapa nchini na kwingineko barani Afrika. Na ni matarajio yetu kuwa kiwango cha juu zaidi kitakuwa nyuzi joto 40 katika mji wa Khartoum nchini Sudan. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa, tunakutakia usiku mwema, penzi mtazamaji.